Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Muhammad Ali wameiomba serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuimarisha usalama katika mpaka wa Kenya na Ethiopia kwenye kaunti ya Marsabit. Mtazamaji, hii ni baada ya majambazi kutoka Ethiopia kuwaua watu wanane na kuchoma gari waliokuwa wakisafiria siku ya Jumatatu. Viongozi hao katika kikao na wanahabari walikemea ukatili huo ambao vilevile ulipelekea raia wawili wa Korea kutekwa nyara. Kulingana na viongozi wa Marsabit, mauaji hao ya kinyama yalisababishwa na uchomaji wa tingatinga moja upande wa Ethiopia na watu wasiojulikana. The village of Anona every so often gets displaced because of these skirmishes alongside the border. So this is a passionate and desperate appeal to Kenyan authorities, especially the national security agencies led by Interior and Defense, because it is now very clear this is a border issue. It's not an issue between or amongst the communities within our country. We are concerned because our people have continuously been displaced, killed, and their properties have been wantonly destroyed. Schools have been closed in some of these places. Health centers have been destroyed. I think the issue of lawlessness on this border must come to an end. And we are asking the Kenya government to clean our soil of any remnants of any militias of whatever source or origin. Then the other thing is that we need to inform our people that whatever happened, it's nothing to do with the Borana Gabra conflict. Ushirikiano kati ya wavuvi wa Kenya na